Naam, karibu tena. Kanisa limetoa wito kwa Wakenya kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 zilizotolewa na wizara ya afya. Wito huo umejiri huku kukiwa na ulegevu wa wananchi kuhusu mikutano baada ya wizara ya afya kutangaza mikakati mipya kuzuia hali ya kuongezeka kwa visa vya maambukizi humu nchini. Wiki moja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza upya sharti la kuvaa barakoa katika vituo vya ibada na kwenye magari ya uchukuzi wa umma. Wakenya wangali na hisia mseto kuhusu janga la corona. Kuforce mtu juu chanji shafanyiwa already, watu tunajua tuko healthy. Chanji inafanywa kila siku. Tunajua hiyo ndio dawa. Ukishafanyiwa chanjo, hata ukivaa mask, usipovaa ugonjwa itaingia. Mimi najua hivyo. Important ya kupata chanjo. Uchunguzi uliofanywa na runinge KBC Channel 1 kote nchini unaashiria hali ya kusikitisha, huku watu wengi wakitoa wito kwa serikali kupunguza bei ya vyakula, wakisema njaa ndio inaweza kuua kuliko ugonjwa wa COVID-19. Mevinya Mkenya zaidi. Unga iteremshwe na vitu kama hizi. Ama tuamie nchi jirani kama Tanzania tu. Lakini viongozi wa kidini wamewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo, huku tukiingia katika msimu wa baridi wa mwezi Julai ambao huenda ukazidisha maambukizi ya ugonjwa huo. Maana hata kanisa hatuwezi tukaruhusu mtu kuingia bila mask. Hii mikakati yote ambayo ilikuwa imewekwa na wizara ya afya najaribu kufuata kama kanisa. Kwa hivyo sisi hatuna mabadiliko. Juni ile tu tulianzia, hiyo ndio tunaendelea nayo. Na tungeomba, kwa sababu tunaona huu ni wakati wa baridi umeanza, maanisha kwamba COVID itainuka. Na ikiwa imeinuka, hatuwezi taka watu kuwapoteza watu. We are working on that and we already communicated to the members of the church that they wear masks. But because of the normal situation that have been happening, you find so many people have not gotten back to that rhythm. So we have to remind them again and again. Na huku kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti zikishika kasi, viongozi wa kidini wanafahamu tabia wanasiasa wakati wa kampeni na wamewataka kuhimiza mabadiliko. Zuri pia na wao wajaribu kuweka mikakati kwa hizo mikutano za uchaguzi. Wajaribu kuweka mikakati ambao itafanya watu wasije wakapoteza maisha yao kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Hayo yamejiri huku watu 261 wakithibitishwa kuwa na virusi vya corona kati ya sampuli 2667 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Kiwango cha maambukizi sasa ni 9.7%. Huku visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 vikiendelea kuongezeka nchini, Wakenya bado wanaonekana kulegeza kamba katika vita dhidi ya ugonjwa huu. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Weekend.